السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوام دي جايبين لوت يا غنجي، انتو فيديو مهم. فيديو يو فيديو نتا هو خاصة ونيو فيديو يو دو انتواشي مانا يتوريسا با انتو فيديو ولا سوا تولي فيديو يتوريسا صافي ولا صافي اللي هو ترونوا بابون Simenya wakati wangu mtiti. Na irepo na ipara ni tuwe video titi. Yutike toka nyinginga. Mbili zao wantuashe. Atuashe la tatuwe video. Tamsama mbili zangu neka tungu jirongo wabani tukutambishani. Ni tatuwe vinda na hea wabani na rongo watungu imtambishani. Yutu nzuzuri. Isai itoka na urisifu. Mbajeniyar ma video ndongo itongo tinzuzuru mbele za wamaya tumana wanyidi wamaya tu wanyidi wananyatu antwashe wanyidi washewa tu itoka utokana urisifu nikamba skara hiyar ma video rahim ponusho na mtazani sheria tunsuri awa safeli wote yabani jenimwambie ni haswa tani leo antwashe kawamba kawasipare bahati murdi wanyao. Yanu wanyo bahatu wa ipara devi, amba wapara wantu wame au wantu baba watulivu, elewa, waselewa na hauzuri, elewa, safi wantu ikamba kawapara wantu bahati murdeyo, wapara wantu baba watulivu au, waluna mahamba, waelewa nao, ninju watulio video ini. Wantu washe, ya kulazimu kiashiri. Mana waswa watu baba wengi ni hatu sana watu wabanya kuna waswami wasitambo zatu nyingi welewa na ukrapi watu mengi mbele za watu washe na yote nzuri mtu para mtu mama umpushie amba usondo mta hantambo na ugeze yote nzuri welewa safi tia vanu watu washe ni mwambe namba wanyujitaja na watu murudi wao. Au wanyumtaa mjue watu murudi wao. Ya handa makatuwa mpushanimu. Ya handa wafanya waurungu antongo. Amba ya huteseza. Safeneka waurungu antongo ya huteseza ili. Mbeli zao wawa jokutaha. Basi kauli ya handa yao. Waprepare kauli amba utoteha. Mfano wawi mzuri, au vremara nguna huona, kihanda na huona, tasinzi ya, yani hausifu na uremia strategi tizali amba paru utehe. Basi wahenda ta utehe. Basi valwe jinti ya kamru niwe rungwa amba sasai. Tumremi bila handra. Tishini tumteseza. Ewa. Vavu, wayandisa kama vavu, na hudisifu, na hurungua hile, ulewa, ahimtrompeni. Safenika kamusta wantua wa mtrompeni. Ya handa makata ukabila mba juwa disi na wawe. Juwa shituwa umangali. Usingamisi, mana wasu wantu baba, vandu mblesenu, usafu wantu wanyo wantu washi. Makati ujo mtahanyu, haswatani watu baba wenzantambu wawu. Makati wajo mtahanyo. Mana pia so wasu ufanya chitiyo. Makati wajo mtahanyo. Reha disina wanyo. Wanyo buwa matu murangali ya mzingi. Unyamisa. Safi makati li umanyamisa. Muntina meni. Muruta mwoneha ya umanyamisa na meni. Au jesti tu zanyu tu kati amba. Muzifanya ombeli zahi. Bia haswatani wanyo handa wanyo unyamisa. Basi makati mwanyamisa, vale wa irungwa kamwe sayi, unutu mungamiza. Unu madzatu mparantambo zangu, madzatu mungia, ta madzatu yaso mblesi. Vale wa parabari, tuwa hii usukumilia zintambo. Safi wanyo tuwashe, makati mwapara unutu mwede wawo, wabashu wa disina wanyo mbashu mtani. Ya handa neko umkia, arungwa mba,
Bini au mana bini wanchisha samanza na wawe au nsaha kevanufamusha na wawe shiwanzani au shihawara. Lazimu mwambie kama mba autole shio ya velwale mengunivani amba mtu ujo kahawara. Mwambie autole shio. Mana makatarungu amba avumbwa hawara au wanzani. Beka avumbwa nikai. Avumbwa wanzani au hawara. Vavo uwo shetwani kamde aliona wai. Vavo madza uwo shetwani kame. Shetwani vavo madza mgia. Wale wa. Aja Hussein. Mane handa kama rungu watugu ikawa mba usilamu ureme shtumurdiyo. Vavo uwo shetwani kama madza uwo shetwani aliona wai kame. Vavo madza uwo mtu shetwani ya mgide. Mbeli zaho. Wale wa. Acha uchia ma problem. Walewa, uwo mtu ikamba shetwani amvelia mbeli zaho, acha uchia ma problem. Na problem desivi, wanzani, au hawara, yote tungu nzuzuri, yote shitu nzuzuri na mtu islamu. Zama kata vumbwa tungu mbili, sushita ujwa kama mba, uwo vavo, wala kama harumu islamu. Walewa, uwo vavo mta mdirijo kama uwode shetwani, kama daluna, wala mdirijo kama. Bavwa kulazimu kiashiri. Safe makatarungwa luhambilizo, manzani au hawara. Kulazimu mlaani kame. Au nekao sizi ya tuvulikie. Zuwashi tuwa yaho, nekao tuwa mjwe mbali mtu mwenzantambo. Amulagwa na osi nyamisi, zuwashi tuwa yaho umangali ya mfasi. Basi nekao le mtu mwenzantambo, utumuna kame njeshtizae. Ato kuwa kuwa shituwa, ato jifanya prese, prese kalte, ato taha, mana, hengi wajanja, utuwa jeshti nyengi. Tukwa kweshi tuwa, atu buza mwuri asonaya, au mwuri haprese, wasalia uta uzina, kalu uzina, wasalia ufanya jesti, zafamu mwona na jesti nyengi za hizine. Juwa kama mba uwo mtu mnafiki. Uwo mtu mwenza ntambu. Ni mtu baba wakweli sofa makatadiso na uwe, wadzua shituwa umangali yao. Baswe kama kini, wekafanya jesti, ata jesti, weka makini, sayoti prese makini, na ya hadisi na wawe. Wala kafanya jesti choka yonzi. Ni jesti ya hungali ya lera, jesti ya hungali ya jesemu, jesti wana jesti, usiwa kamba huo mtu mnafiki. Aja nazangina? Welewa? Ala nazangina tu za hito azifanya umbeli zao nuhi mwona, safe huo unafiki kama. Welewa? Wamesumja kamba huo mtu mnafiki. Ya vili, neka kafanya jesti zo. Bea makini manao wa wajanja maprofesionali, wa wazinzi maprofesionali. Makata hujilia, ahadisi shuutaha, kavumbwa uzanifu, wala kavumbwa wanzani. Beo mkia, avumbwa nrola, amba ato ufungia. Mlisha lagui, jua tuzishi toa mangali. Kafanya jesti toka yonzi. Ya kulazimu, ata umaiza ba jesti zile kasifanya. Isa avumbwa nrola. Aivumbwa, wala kavumbwa uzanifu, wala kavumbwa wanzani, bea avumbwa nrola, ambato ufungia. Ala guantu ngoze, pia vavo mahadise, pia wana uru, ambato sumangala uzuri. Ata azia, ahambia basi, neka ahambia basi, nsuhuvulikia. Aubuzidia kestio wawi. Asu linda na jawabu wawe mtumishi tujua mwambia mba mwenye madisi yao tiyaki ya be washtumoja taiki ya wanambia yo safi tisuhami atuudisatini mwambia mba wadisi ujueshi na wami madisi ya wadisi pia taiki ya watuwa proje. Ya tu wami na wawe makatiri choka wafanu wa moja ambari fungia. Bisu uki ya tuwa fanya hazi, wawe jau, wawe janti, wawe hili. Bita uki wa nituvumbuli ya proje. Ama nikari fungia, niko kubati tufungia. Proje handra kulazimu yeshu wami na wawe ya handra. Kulazimu cheduka, au ya kulazimu magaze vahano, au ya kulazimu. Yani shtili una faida amba utuwe preparo wawe na waye.
ikea nyuo ya shirika ya huwa unawai. Ya handa kulazimu umpose kestyo yu. Mana bavu ni kaifanya hazi. Waye fudirikuli, au waye taksimani, au waye shofera. Haziyo, tungu zambiazo pia wataparo maliyo. Ya, yowe mwenye da zombi uzeha kana zoe mwenyewe. Na shinda tapara ya haziyo, apara unafasi mwodeo, apara bahati mwodeo, apara omarki. Leho, nikawa kwa mdemandi ya proji. Avo, atuweshi na wawa tuungalia, bea tuungalia hali ya venta na hali ya tamani. Katuungalia kate kamba, wawe utojiviwa. Welewa, mana utajiri ule, awi malili, ila itumu ikewa hibika ituma na wawe, bedeka umpropose ya proje. Ahambe proje mtuifanya uyashi, maisha wawe na wawe. Projele je ifanyisha. Avo projele mwiprepari wawe na wawe. Malizi, itojo wawe, yu ya ho wawe na wawe, katojo utumbulia, katojo urigiza nyuma mba oja u, gala, wamikati nakosoma kwa kakia, gala, makati nakofanya perimi zangu, tanafanya perimi boli zangu, nifinga ubisi, nifinga kami, nifanya uhazi, kolasi, nifanya zile, gala, wawe kwa kakia, tujura, tutupatuna, tutuparavana, tutumbulia. Zafi, matimbulio yale, de utawu ya bloke, de manarungwamba ya handa, nekala guwa tazia, umambia mamze, ufashitumoja, kwa nifumbulia yu. Proje yao utonimbao yu ya shimaisha ramoka vanu vamoja. Takia wanambia yu. Vavo wae nika suta ato vai proje. Nika vai proje. Vavo proje msifanya wauna wae. Lewa mauna mtu wangine atasha ukufuri yetu amba mzee malini ritu mwamna wawe na rangise. Walewa. Au utoka harima unafasi. Mude haluwa ya utoka harima unafasi. Harima iproje. Mani iproje maipreparo wanyo wai. Safi wantu wachina musomi ni katungwa nai. Tiatubani ni mwambie ni yamba mkihashiri. Na wasu wantu baba ikamba wengine atu wasi mamakri. Wasi wantu wenzantambo, madame sirijua, zafele huu tunungwa maslataji mbeli zanyi, atanumna hanijeni. Mana tunungwa mama wingu wakodza, wanda wapara bahatia wanda ya ileza, wantu ikamba wa makrapili, wantu ikamba wa janja, wantu ikamba wa zinzi, ti wantu walio pre amba wataha walole, biha zintambo nyengiza huu, wasimbuzi zani zitua, amba tuweshi wanfa moja, uja uja unabale, harumwe proje kasi, na proje ya shindrola. Mana vale ndrola, unamba sukavili menya, ilefanyisha bie mtule, weka kapre, amba taha loli, bie asikuwa force. Suwa bwini amsiki force, amba fonu fungie, na mwenye ya jivana bwini, atujua runga mbabon, sinamfungie mnyaule, nifanyi 3 mwa, 4 mwa, milawe ya feri. Sabu tumpara, maana kutani kina wae, nilale na wae tumpara. Setu ufungie, tinyangibi yintu. Tuwa mahali mfungie wavo, sukia vile ndeza ngu. Setu sabu tumpara, sinale na wae. Wolewa, safe, yuli hatunga tana prepare video wili, ni mwambi namba mkiashi. Salamu alikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.